Maibuense Dr. William Ruto litko liare Nigo bono acha kibene gosanyaraga kubeko buruso bogochi kwa ubuchi kwa gachwa wa cancer center ime yumuchubo songo asibunge yanyaribari chache county ya Kisii. Ukwane kare kioni wabuliri umunyakonda o yu nyaraga kwewe mireme yu gochi guikirania mireme yu inseyo mwako yomo nenu suweri gochi kuigurua na gochako kore miremo nigo haya kwa naya bene ekeracha kiumurubilio yu ase ense meyo ase abarai awa banyarwa wikirana gati yabo mukonyo ye Geoffrey gati gashagwa umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati gati abarai abande abanyarwa wikirana ekero uburoso bwacha kiwe asense meyo ya Nyaribali church. Sisi tumefika hapa kwa shughuli hii ya muhimu. Nyinyi mnajua hii kazi imekuwa pending kwa muda. Lakini nilienda nchi ya Saudia mwaka uliopita. Nikakubaliana na ndugu zetu wa kule ili tuunganishe usaidizi wao na usaidizi wa watu wa Badea na serikali ya Kenya ili hapa Kisii tujenge Center of Excellence ya mambo ya cancer ama saratani. Na leo mimi nimefika hapa kufanya hii groundbreaking. Tayari tuko na contractor hapa. Tumempatia kandarasi. Na tunataka hii kazi ikamilike ndani ya mwaka moja na nusu. Mimi nataka nirudi hapa 2026. Mapema. Nikuje nianzishe hii kitu ikiwa iko tayari. Hii cancer center, nyinyi mnajua ya kwamba cancer imekuwa ikitatiza wananchi wa Kenya sana. Watu wengi wamewekwa umaskini. Watu wengi wamepoteza maisha yao. Watu wengi wanatumia pesa nyingi katika matibabu ya mambo ya cancer. Na ndio sababu hata katika program yetu ya mambo ya universal health coverage tumesema matibabu ya kansa tukienda mbele sasa tutaiweka katika mpango ambayo kila Mkenya kupitia kwa bima ambayo tutakuwa nayo inayoitwa critical illness fund. Sasa tutakuwa na pesa ya kulipia kila Mkenya mambo ya matibabu ya kansa. Na familia nyingi zimepata matatizo kubwa kwa sababu hii ugonjwa ukiingia kwa boma, boma ilikuwa imesimama inakuja kuangamia. Kwa hivyo hii hospitali itasaidia watu ya Kisii na itasaidia watu ya